section of the clergy in Narok County has resorted to cleanse the Narok Bomet Highway. Synonymous with road accidents, the clergy also urged road users to be extra vigilant while using the route with several black spots, especially during this festive season. Usually, vehicles driving through the highway and occasional hooting are the sounds that can be heard along the busy Narok Bomet Highway. However, on this day, the sounds that rent the air are a departure from the norm. This spot is a few meters from Mulot and Kiptugul areas. The clergy convened here following an increase in the number of traffic accidents that have left some maimed with scars for life, while others have lost their lives. Here, praise and worship songs could be heard. The men of the cloth were here for a cleansing ceremony to rid the road of what they say could be a bad omen. Achali nafanyi ikahaba na tumeungana pamoja tukiwa wachungaji ya dhehebu mbalimbali na tumeleta hii maombi kwa ajili ya watu wetu na tunakushukuru Mungu kwa sababu tumeungana pamoja na Narok County Narok wetu wa Narok County pamoja na viongozi. Kumekuwa na ajali mingi hapa kuto, tumekuwa tukishuhudia, tumefanya mashishi mingi ya watu ambao wanakufa hapa kwa barabara. Sasa tukaonelea, tukuje tufanye maombi hapa, tuweze kukemea hii maneno ambayo imekuwa ikifanyika hapa. They also urge road users to observe traffic rules and speed limits to minimize accidents along the route. Wakati huu na mzimu huu wa Krismasi unapokuja na sherehe zote kawaida, tunaomba madereva wote wapate kuwa makini na kulinda maisha ya watu kuliko kutafuta pesa. Na nataka ni wahimiza vijana washiende sema kari ama mabigibigi wakati amekunywa bombe. Hiyo ni kitu moja ambaye inachangia ajali. Traffic police manning the roads were urged to ensure those engaging in careless and drunk driving were not spared. The traffic police officers pia wafai kuchukua hongo wakati huu. Hii ni wakati wa kukua makini. Waanze kukua makini pia, waone wale watu wanaendesha magari hapa. Kuna masherehe mingi kwa hii December. Na watu wengi wanaendesha gari kama wamelewa. Nancy Okware, Lunchtime News.